Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo. Shukran sana kwa kuchagua runinga hii ya kitaifa ya KBC Channel 1 kwa kituo chako cha habari siku ya leo. Karibu uandamane nasi hadi tamati. Bila shaka mtazamaji, hivi leo tumekuandalia mengi kwenye taarifa zetu jioni ya leo. Uwe pamoja nasi takriban dakika 30 hivi tukuletee taarifa za siku ya leo kutoka humu nchini na kimataifa. Lakini kwanza kabisa mwenzangu Juma Bhalo atakuwa kukuletea vidokezo. Mimi naitwa Beatrice, Gatonye mtangazaji wa ishara Lucy Mwaura. Na bila shaka mtazamaji, naitwa Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Na leo kwenye ile sehemu ya darasani nimepata jina langu kwa lugha ya ishara. Je, Juma Bhalo kwa lugha ya ishara anatambulika vipi? Hayo yote tutakueleza hapo baadaye tutakapoingia darasani. Kwanza tupate vidokezo. That the Kenya Kwanza coalition is entitled to appoint the leader of the majority party, while the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is entitled to appoint the leader of the minority party. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameamua kuwa muungano wa Kenya Kwanza una idadi kubwa ya wanachama katika bunge la 13. Mbunge wa Sirisia John Waluke na Grace Wakungu huenda wakahukumiwa kifungo cha miaka 67 gerezani iwapo mbunge huyo atashindwa kulipa faini ya shilingi bilioni 1. Rais Ruto asema utovu wa usalama na ghasia ni vitisho kwa maendeleo endelevu, akitetea amani aliposhauriana na waziri mkuu wa Ethiopia jijini Addis Ababa. Watoto 3 waangamia, mmoja akinusurika kufuatia kisa cha moto kijijini Kerarapon, eneo la Kajiado Kaskazini. Karibu mtazamaji, tunaanza na taarifa ifuatayo. Mbunge wa Sirisia John Waluke pamoja na mshirika wake Grace Wakungu huenda wakatumikia kifungo cha miaka 67 gerezani endapo watashindwa kulipa faini ya shilingi bilioni 1. Haya yanajiri baada ya mahakama kuu kudumisha uamuzi uliotolewa na mahakama mnamo mwezi Juni mwaka 2020 wa kufungwa kwa wawili hao gerezani na kulipa faini hiyo. Wakati huo huo, mahakama hiyo pia imefutilia mbali kuachiliwa kwa aliyekuwa mbunge wa Kipipiri Amos Kemunya na wenzake 3 katika kesi ya utapeli wa ardhi ya shilingi milioni 60 inayowakabili. Jaji wa mahakama kuu Esther Maina amedumisha uamuzi wa kuwa na hatia kwa mbunge wa Sirisia John Waluke na mwenzake Grace Wakungu kwa kutapeli bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao shilingi milioni 313. Mahakama hiyo imeagiza wawili hao kulipa faini ya shilingi bilioni 1 au kutumikia kifungo cha miaka 67 gerezani. Jaji huyo alisema kiasi hicho cha faini si cha juu. Wawili hao walikuwa wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 na bondi ya shilingi milioni 20 wakisubiri uamuzi huo. Hata hivyo, wawili hao wana kipindi cha muda wa siku 14 kuwasilisha rufaa kwenye mahakama ya rufani. Wakazi wa Sirisia wametoa wito kwa Rais William Ruto kutoa agizo la msamaha wa rais kwa mbunge huyo. Iwapo watamweka ndani, tunaona ya kwamba itamwadhiri sana. Sasa naomba serikali kama inaweza labda mpea muda ama mpe muda kidogo ili akamilishe, itakuwa vyema kuliko kumweka ndani. Ni mtu mzuri, sisi tunamuelewa kwamba ni mtu mzuri, ni mtu wa watoto mzuri juu ya kaunti ya Sirisia. Wakati huo huo, alikuwa mbunge wa Kipipiri Amos Kemunya atashtakiwa upya baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kuachiliwa kwake pamoja na wenzake wawili kuhusiana na kesi ya ulaghai wa ardhi. Jaji Esther Maina alisema afisi ya mkurugenzi ya mashtaka ya umma imeshawishi mahakama hiyo kwamba kuna kesi dhidi ya Amos Kemunya na wenzake na kwa hivyo wawekwe kwa upande wa utetezi. Kemunya na wenzake wanatuhumiwa kwa kuhamisha umiliki wa ardhi hiyo ya dhamani ya shilingi milioni 60 kwa kampuni ya Midlands inayohusishwa na mwanasiasa huyo. John Jacob Kuria, Darubini. Na upande wa mashtaka bado haujawasilisha stakabadhi za matukio yaliyojiri mahakamani mnamo tarehe 25 mwezi Machi mwaka huu kwenye kesi ambapo kaimu mhariri mkuu wa shirika la habari humu nchini KBC Millicent Awor ametakiwa kujibu madai ya kuibeza mahakama. Mawakili wa Awor wanataka kukabidhiwa stakabadhi hizo ili kuzilinganisha na nakala za video ya taarifa iliyopeperushwa na kituo hiki mnamo tarehe 25 mwezi Machi mwaka huu na ambayo inadaiwa kusababisha madai hayo ya kuidharau mahakama.
kutokana na suala la stakabadhi hizo, na sasa imeahirishwa tena hadi siku ya Jumanne wiki ijayo. Hapo kesho mahakama itasikiliza ombi la mawakili wa Awor wanaotaka kesi hiyo kusitishwa. So on Tuesday, 11. That's 11th of October. That's Tuesday. Yes. Would you expect us to address you then on Tuesday, or is it mentioned again for us? No, I'm now placing this matter, this particular one, for Tuesday. Yes. Tukichana na taarifa hiyo, mtazamaji, watoto watatu akiwemo mtoto mchanga wa umri wa miezi mitatu wameaga dunia kufuatia mkasa wa moto huko Kararapon, kaunti ya Kajiado, baada ya nyumba yao kuteketea usiku wa manane. Mtoto mwingine mmoja amelazwa hospitalini akiwa na majeraha kufuatia kisa hicho. Wazazi wa watoto hao hawakuwa nyumbani kisa hicho kilipotokea. Naibu wa chifu wa eneo hilo Daniel Mutangili amesema kuwa chanzo cha moto huo hakijabainika. Kwa hii nyumba kuna mama wanaleta mtoto kumwangalilia. Sasa tu ni kama hakakuwa kwa kitanda kao kamelala, ni kama kaka alikuwa kwa kiti kanangoja mama yake amkujie. Sasa vile aligonga mlango, kitu kwanza nilikutana naye, akutana na katoto akakokoa, lakini ninasikia kalikuwa amechomeka kidogo, akakatoa nje. Sasa kurudia wengine watu wakisema baba tusaidie, baba tusaidie. Sasa juu ya neti ilikuwa imewekwa kwa nini? Vile yeye anasema aliwashika, lakini akishindwa kuinua juu ya neti, afu hiyo moshi sijui ni mabati limwangukia, pia akaanguka na moto ikashika mattress. Sasa akashindwa vile nenda, akasema acha ajiokoe. Wamejaribu kutoka nje, moto yani huwezi ingia usaidie kitu, tukamwaga maji ilishindikana. Sasa tukakaa tu kuangalia tu sasa juu hatutungeza, lakini ni uchungu sana. Watoto walikuwa bedroom hapa. Nikachukua hatua mara moja, saa 5 nikapigia watu wa zimamoto na kuwajulisha polisi, na watu wa zimamoto wa respond kwa haraka, wakafika, lakini walipofika walikuta moto tayari imeshachoma na watoto wameteketea. Askari walikuja kwa scene, askari watatu walikuja kwa scene na wakachukua report, na kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa rescued, hako hospitalini. Na baraza la magavana limetoa wito kwa Rais Daktari William Ruto kuagiza hazina kuu kusambaza fedha zilizotengewa serikali za kaunti. Mwenyekiti wa baraza hilo aliyepia gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amesema kucheleweshwa kwa fedha hizo kuna hujumu utoaji huduma katika kaunti hizo. Ameihimiza Wizara ya Fedha kuhakikisha pesa hizo zinatolewa ifikapo Jumatatu tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka huu. The current financial situation across the 47 county governments is devastating. It is unfortunate that the third generation of county governments have started on a bleak note due to lack of resources. We wish to inform members of the public that the Constitution and the Public Finance Management Act 2012 requires that the National Treasury to disburse to counties on the 15th day of every month without undue delay. Tukisonga mbele, mtazamaji, Rais William Ruto amesema Kenya inaunga mkono juhudi zinazoendelea za amani zinazoongozwa na Umoja wa Afrika nchini Ethiopia chini ya usimamizi wa Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Rais ambaye yupo ziarani nchini Ethiopia alisema utulivu uliopo nchini humo ni muhimu, huku akiendelea kusema kuwa nchi za Afrika lazima zijitahidi kushirikiana ili kufanikisha mageuzi. Rais alisema haya baada ya kufanya mazungumzo na mwenyekiti wake, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, katika afisi yake iliyoko jijini Addis Ababa. Viongozi hao baadaye walizindua tawi la kampuni ya mawasiliano ya Safaricom nchini humo. Wakati wa mkutano huo, viongozi hao wawili waliafikiana kuhusu mikakati ya kukabiliana na ugaidi na itikadi kali ili kuleta amani katika upembe wa Afrika. Kuhusu swala la kudhibiti bei za vyakula, viongozi hao waliafikiana kwamba Kenya itaagiza ngano kutoka Ethiopia, ambapo zao hilo limeongezeka maradufu.
Rais William Ruto alisema wakati umewadia kwa mataifa hayo mawili kuimarisha uhusiano wao. Alisema kuna uwezekano wa kuimarisha uchumi baina ya mataifa hayo mawili kwa manufaa ya raia wa mataifa hayo. Rais alitoa wito kwa Ethiopia kutumia bandari ya Lamu. Aidha alimpongeza Dr. Ahmed kwa kuimarisha miundo msingi ya taifa hilo na teknolojia ya habari na mawasiliano. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sasa tunatamatisha awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Bila shaka mtazamaji, usende mbali, bado tuna mengi zaidi tutakujuza baada muda usiokuwa mrefu. So if you decide to open your mouth, then he's sure to go to jail. Same thing if my father dies. It's different to kill than to steal. Even if you don't believe me, Felix is still a murderer. Shut your mouth, Tobias. How come? My daughter is in Cancun? Okay, I thought she had gone to Mexico City to look for her mother. What's the matter, you deaf kid? What's with that look? What do you want? Because your blood is AB negative, and you just flatly denied it. Now don't deny it. Although to get him to stay away from her. Although in exchange he asked for half the shares of the hotel. What? You're going to stop seeing your Aunt Julieta, or else... Oh my God. Jaime! Jaime! Dad! Jaime! Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723-892-654 or 0734-780-124. Naam, karibu mtazamaji kwa awamu ya pili ya taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameamuru kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio ulio na idadi kubwa ya wabunge kwenye bunge la 13. Hatua hiyo inakomesha malumbano yaliyosheheni vikao vya awali vya bunge hilo ambapo pande zote mbili zilidai kuwa na idadi kubwa ya wabunge. Akitoa uamuzi huo, Wetangula alisema muungano wa Kenya Kwanza una wabunge 179 dhidi ya wabunge 157 wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Hata hivyo, chama cha Azimio la Umoja wa Kenya kimeapa kuwasilisha kesi mahakamani kupinga uamuzi huo. For, in my considered opinion, it would be imprudent to treat the 14 members elected to the House under the UDM, Pamoja African Alliance, Maendeleo Chap-Chap, and the Movement for Democracy and Growth, MDG, as part of a coalition that they have expressly distanced themselves from and their parties. I'm therefore persuaded that the 14 members and their parties are part of the Kenya Kwanza coalition. This, in my view, would be fair and in accordance with the previous rulings by my predecessors on related matters. 3, that with the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja wa Kenya coalition party stands at 157 members. This, by implication, indicates that the Kenya Kwanza coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja wa Kenya coalition party is the minority party in this House. Previously, we were notified. Naam, Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki humu nchini limeshirikiana na shirika la kimataifa lisilo la kiserikali Educans Kenya kuimarisha ujuzi katika vyuo 30 vya anuai na vya kiufundi kote nchini. Hatua hiyo inatarajiwa kushughulikia tatizo la ukosefu wa ajira, huku takriban wanafunzi 200,000 wakihitimu kutoka kwa vyuo vya elimu ya juu humu nchini kila mwaka. Shangwe na nderemo zilishamiri katika taasisi ya kiufundi ya Don Bosco wakati wa uzinduzi rasmi wa mpango wa ujuzi na ajira kwa vijana. Licha ya elimu kuwa na mchango muhimu humu nchini, sekta hiyo inaendelea kukabiliwa na changamoto si haba, zikiwemo ukosefu wa walimu, ukosefu wa miundombinu na uhaba wa fedha za kufadhili mafunzo. Afisa mkuu wa shirika lisilo la serikali la Educans anasema lengo la ushirikiano baina ya shirika hilo na Baraza la Maaskofu wa Katoliki humu nchini
ni kuunda mikakati itakayosaidia kuboresha elimu na kutoa ujuzi utakaowezesha vijana kujiajiri mbali na kupata ajira humu nchini na katika mataifa ya nje. The aim of this project we are launching today is to improve TVET's graduates' productivity and employability in the Kenyan labor market by 2025. Through this project, we will be reaching 9,000 TVET youth and 600 TVET institution leaders and instructors. Baraza hilo lilipongeza mpango huo huku likisifia serikali kwa kutoa ufadhili wa vyuo vya kiufundi humu nchini. Knowledge is nothing, and knowledge is useless if it is not meant to protect and to preserve and to develop the nature that there we live in. And you'll notice that therefore that our knowledge and our education is very integral, touching not only the inner human person, not only the person, but the whole environment in which that person lives. The work is happening at a point where you are helping the youth to receive practical skills that make them interpret the theory and to what the world requires or the market requires. Na mataifa 20 barani Afrika yanashinikiza mabadiliko na utekelezaji wa sheria zinazolinda wanawake. Wakizungumza kwenye uzinduzi wa muungano wa Africa Family Law Network, viongozi wanawake walikubaliana kushughulikia changamoto zinazowakabili wanawake katika jamii kama vile dhulma za kijinsia na kunyimwa haki za kiuchumi na urithi, miongoni mwa changamoto nyinginezo. Timothy Kipnusu na taarifa hiyo. Washiriki kutoka mataifa 20 ya bara Afrika walikongamana jijini Nairobi kwa kongamano la siku 3 kujadili njia za kulinda haki za jinsia ya kike. We have highlighted in the reports which come out every 5 years over 180 countries that have such practices, but it is not exhaustive list, and as we continue every 5 years we update that report to capture more countries. But the good news is that countries are responding, and over 50 countries have reformed the laws that we have cited in those reports. A good example is Kenya. Wakiongea wakati wa uzinduzi wa vuguvugu la sheria kuhusu familia barani Afrika, wadau walisikitika kwamba sheria za kifamilia zinazobagua zimesababisha ukiukaji wa haki za kibinadamu za jinsia ya kike. These are very archaic, barbaric, discriminatory laws, and that is why we are saying let's go back to the drawing board and we want to reform these laws, because our constitutions have moved steps ahead. They promote equality, but our laws have not yet met this standard. Wanawake hao sasa wanataka mataifa ya bara hili kuharamisha desturi kama vile ndoa za mapema, ndoa za lazima, urithi wa wajane pamoja na ukeketaji wa wanawake. You and me go back to your records, you discover that women own one property of the world. Can we continue like that, where women can be doing all the work but they can own 1% of the world's property? Countries such as Angola, Cote d'Ivoire, Egypt, Nigeria, South Sudan, and the Gambia have discriminatory inheritance laws that deny women and girls equal access to familial property. Hali kadhalika walitoa wito kwa serikali za mataifa mbalimbali kuhakikisha kuna mazingira bora ya kufanya kazi kwa wanawake wanaotetea haki za kibinadamu, hususan wale wanaoshughulikia sheria za familia. They are mute. So what we are doing is trying to give them voice and make them more visible. We call on African states to ratify, domesticate, and implement the protocol to the African Charter on Human and People's Rights on the rights of women in Africa. Timothy Kipnusu, Darubini. Na mtazamaji, sasa tuangazie za biashara kabla ya mwenzangu Karanja David kutuletea zile za spoti. Ama ni Timothy Kipnusu? Sijamuona lakini nadhani ni Timothy Kipnusu. Haya, wataalam
5,000 wa uhasibu katika sekta ya umma wamepokea mafunzo kuhusu utekelezaji wa viwango vya uhasibu ili kuzuia utayarishaji taarifa za kifedha zisizo za kweli. Wizara ya Fedha imesema taasisi nyingi za serikali tayari zinakumbatia uwazi, uwajibikaji, usahihi na ufanzaji katika kushughulikia malipo yanayodaiwa baada ya kuafiki viwango vipya vya uhasibu. Serikali ya kitaifa na zile za kaunti bado zinatumia viwango vya kimataifa vya uhasibu ambavyo vinazingatiwa katika sekta ya umma kote duniani katika kuandaa taarifa za kifedha. Hata hivyo, Kenya ilikosa kuafiki makataa ya tarehe 21 Julai mwaka 2021 ya kutekeleza viwango hivyo, na sasa bodi ya kudhibiti viwango vya uhasibu katika sekta ya umma kwa ushirikiano na wadau husika imebuni tarehe mpya ya kutekeleza viwango hivyo. So you agree with me that the issue of the pending bills is increasingly becoming a key concern of the country. Adoption of accrual basis of accounting will enable entities to carry pending bills in their financial statements as liabilities. This move will enhance completeness, the forward and settlement of these bills, audit of the same, and future planning around the anticipated cash flows from the pending bills. Wizara ya Fedha imeomba muda wa miezi 18 kuandaa mfumo wa kuianisha viwango vipya vya uhasibu. IFMIS is of course a software, and softwares required to be upgraded from time to time in order for them to accommodate new types of platforms of information sharing. As you know, the government has been operating on a cash basis of accounting, and therefore for them to facilitate or to accommodate accrual accounting, there are certain configurations that need to be undertaken in the information management information systems. Kwingineko, wadau wa sekta ya utalii wamehimiza usafiri huru wa ndege ili kuwafikia wateja wanaotaka kusafiri moja kwa moja hadi maeneo wanayoelekea. Wataalamu wanasema ukiritimba kwenye safari za ndege unasababisha wao kupoteza wateja wanaotaka kusafiri kwa ndege bila vikwazo. Aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho la utalii humo nchini Mohamed Hersi amesema maeneo ambayo hayafikiwi na ndege za shirika la ndege la Kenya yanapaswa kuachiwa mashirika mengine ya ndege ambayo yana uwezo wa kufikia maeneo hayo ili kuwahudumia wateja. We are asking is level playing field and to be given that fair chance so that we can also do business and continue generating employment. Everybody else is opening up and allowing free travel. So it's very important that we open our skies and allow as many airlines to come into this part of the world. People want to come to Kenya. Na hatimaye, kiwango cha bima kiliongezeka kwa 13.2 katika robo ya pili ya mwaka 2022 kufikia shilingi bilioni 163 kutoka shilingi bilioni 144 zinazonakiliwa katika kipindi sawia mwaka uliopita. Halmashauri ya kudhibiti sekta ya bima inasema kunawiri kwa kiwango hicho cha bima kulitokana na ufufuzi wa uchumi baada ya janga la COVID-19. Takwimu za kipindi cha robo mwaka kilichomalizika mwezi Juni linaonyesha kuwa kiwango cha bima kilikuwa kwa 8.2 kufikia shilingi bilioni 92.4 ikilinganishwa na shilingi bilioni 85.36 katika kipindi sawia mwaka uliopita. Bima za matibabu na magari zilichangia kunawiri kwa biashara ya bima huku nchini. Ndutamo Kami, Darubini. Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki. Hivyo basi hebu tuangazie. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangonanga na taarifa kwamba bingwa wa mbio za marathoni za Chicago Ruth Chemngetich
atarejea katika jiji hilo la Marekani Jumapili hii kutetea taji yake. Bingwa huyo wa dunia wa mbio za marathoni mwaka 2019 ana muda bora wa saa 2 dakika 17 na sekunde 8 aliyoweka mwaka 2019 kwenye mbio za marathoni za Dubai. Alimaliza watatu katika mbio za marathoni za jijini London mwaka 2020 na ndiye mwanamke wa tatu mwenye muda wa kasi zaidi wa wakati wote katika mbio za nusu marathoni. And about ready to run. Chemngetich ananuia kuhifadhi taji yake ya mbio za marathoni za Chicago aliyoshinda mwaka 2019 baada ya mbio za mwaka 2020 kufutuliwa mbali kwa sababu ya janga la COVID-19. Mwenzake Celestine Chepchirchir ananuia kunyakua taji yake ya kwanza ya mashindano makuu ya mbio za marathoni duniani atakaposhiriki kwa mara ya kwanza kwenye mbio hizo. Mwanariadha watatu wa humu nchini atakayeshiriki mbio hizo ni Vivian Kiplagat. Kiplagat ana muda bora wa saa 2 dakika 20 na sekunde 18 aliyoweka mjini Milan mwezi Aprili mwaka jana. Kwa upande wa wanaume, Eric Kiptanui aliyemaliza watatu mwaka jana anaongoza kikosi cha Kenya ambacho pia kinajumuisha John Korir, Elisha Rotich, Bernard Koech na Benson Kipruto. Orodha hiyo pia inajumuisha bingwa mtetezi Saifu Tura aliye na muda bora wa saa 2 dakika 4 na sekunde 29. Fredrick Kolwete, Darubini Michezo. Kwingineko, mabingwa wa soka barani Afrika, Senegal inapania kuwa taifa la kwanza la bara Afrika kunyakua kombe la dunia baada ya kufuzu kwa fainali hizo kwa mara ya pili mfululizo. Timu hiyo almaarufu Teranga Lions imeshiriki katika fainali za kombe la bara Afrika mara 2 mwaka 2002 na fainali zilizopita mwaka 2018. Fainali hizo zitaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1. Senegal ambayo kwa sasa inashikilia nafasi ya 18 kwenye orodha ya FIFA ya timu bora duniani iliongoza kundini H kwenye mechi za kufuzu kwa fainali la kombe la dunia ambapo ilishinda mechi 5 kati za 6 za makundi. Timu hiyo inayofunzwa na kocha Alusize ilishinda Misri mara 2 mwaka huu. Mara ya kwanza katika mechi ya fainali ya kombe la bara Afrika nchini Cameroon, na kisha ikaibandua timu hiyo ya Afrika Kaskazini katika mechi za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Senegal ilikuwa nchi ya pili bara Afrika baada ya Cameroon mwaka 1999 kufuzu kwa mechi za robo fainali za kombe la dunia. Timu hiyo haikushiriki katika fainali zilizofuatia za kombe la dunia baina ya mwaka 2006 na 2014. Lakini ikarejea kwenye fainali hizo mwaka 2018. Nchini Qatar, Senegal imejumuishwa katika kundi A pamoja na Ecuador, Uholanzi na wenyeji Qatar. Timu hiyo inayojivunia wachezaji kadhaa wanaosakata soka katika ligi za bara Ulaya, wakiwemo Sadio Mane anayechezea Bayern Munich, wachezaji Edward Mendy na Kalidou Koulibaly wa Chelsea, kiungo wa Leicester Nampalys Mendy na kiungo wa Tottenham Pep Matar Sarr, miongoni mwa wengine. Sela Onyango, Darubini. Taarifa yake Selina Onyango ndio inatamatishia habari za sport. Kukumbusha tu mtazamaji kwamba kiringa hii ya KBC Channel 1 bila shaka itakuwa inaonyesha kombe la dunia kuanzia mwezi ujao hadi mwezi Disemba. Kwa hivyo una sababu ya kutazama KBC Channel 1. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha habari za sport, mimi naitwa Timothy Kipnusu nikirejesha usukani kwa wenzangu Gatonye pamoja na Bhalo. Tunasema pasi safi kabisa hapo tunapatiwa na Kipnusu. Na bila shaka mtazamaji, ni wakati wa kuingia darasani, lakini mashabiki wa Manchester United na warifu kwamba kuna mchuano hivi sasa ifikapo saa 2 kasrobo. Ni dakika 15 zimesalia. Manchester United wanachuana na timu inaitwa kama Omonia kutoka Cyprus katika ile ligi ya Europa. Tuingie darasani. Maniu tusikufe moyo. Haya, tuingie darasani mtazamaji. Tunaendelea kujifunza wizara mbalimbali na hivi leo tutakuwa tukijifunza wizara ya fedha, wizara ya fedha na wizara
ya mazingira. Wizara ya mazingira. Hivi leo mwenzangu amebahatika, tumekuwa na vijana wawili hapa wasiokuwa na uwezo wa kusikia ambao wamekuja wamezungumza na Bhalo na wakampa jina lake la ishara. Na hivi leo Bhalo, nina jina langu la ishara na nimefunza kutokana na kuwa na ndevu ama kidevu na vile vile lile jina la Juma. Wakasema kwamba ni herufi J. Unaifanyia hivi, alafu hii inaarifa ni herufi M. Unaweka kwenye kidevu. Juma. Bhalo. Kwa hivyo kuanzia leo mimi pia najivunia kuwa na jina la ishara. J M unaweka kwenye kidevu kwa sababu ya hii. Lakini mwelekezi Amos anauliza, je, ile siku nitakapoamua kunyoa ndevu itakuwaje? Jina langu limebadilika. Naona litabadilika. Bila shaka. Na mtazamaji, hakuna kilichokuwa na mwanzo kikakosa mwisho, na kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Iwapo Maulana ataridhia, basi inshallah tukutane wiki ijayo. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Assalamu alaikum. Na mimi naitwa Beatrice Gatonye, jina langu la ishara. Mwenzetu wa ishara ni Lucy Maora, na kutakia usiku mwema. If you are a holder of any unclaimed